Eh, vipi mkaka? Poa poa bro. Jina nani? Dickens Mopin. Eh, naona umetuvalia hapa luku eh. Eh, luku inaweza. Eh, Durac pesa ngapi? Durac 1008. Durac 1008. Yeah. Na kwani uko na meno hapo za masilva do ngapi? Ah, hii ni moja. Onyesha kamera, onyesha kamera. Pesa ngapi meno? Hiyo ni 1008 pia. Silver 1008. Yeah, niko na mbota hapo saa do ngapi? Hii ni alfajiri watch ni ice edition kutoka Dubai. Eh, pesa ngapi? Yo 30k. 30k. Yeah, yeah. Kwa mkono na kwani uko na iPhone? pesa ngapi iPhone? Eh, pesa ngapi? Ina kasi kumbuki lakini around 150,000. Yeah, yeah. Wewe na kuona t-shirt. T-shirt pesa ngapi? Okay, no, but from any emoji. Emoji. Yeah, yeah. Pesa ngapi? Hii around 4K. 4K. Yeah. Belt pesa ngapi? Belt ni ya kawaida tu. Eh. Ni buy Kikomba. Kikomba? Ya wadi. How much? 3K. 3K. Na kuona uko na jinika hapo pesa ngapi denim? Jinika ni 4K. 4K. Yeah, 4K. Hiyo jinika 4K. Okay. Eh, chini umechapia Lacoste. Lacoste. Pesa ngapi? Lacoste hiyo. Pesa ngapi? 8K. 8K Lacoste. Yeah. Eh, na socks. Na socks. Socks ni za black kawaida tu. Eh, pesa ngapi? Hizo ni 500. Eh, umevaa shamba. Alafu pia hujani. Oh, pesa ngapi? DNG. Pesa ngapi? 3K.